Mheshimiwa Songoro, hebu ongea jambo neno moja wana ugumu wa kusikia. Ah, sisi tunawaletea mwenge ndugu zetu wa ugumu kutoka manispaa ya Kinondoni. Tumeupokea jana tarehe 10, tumeukimbiza, umekagua na kufungua miradi mbalimbali. Leo ni zamu ya Ukungo. Kama meya wa Kinondoni na wenzangu, tunawatakia heri Ukungo waupokee mwenge kwa usalama na waukimbize kwa usalama, kama ambavyo wanaupokea ukiwa na meremeta, waukabidhi kwa wengine ukiwa na meremeta. Asante sana. Asante Mheshimiwa Heri. Naam. Asante sana, nashukuru sana. Tumefika Ubungo kuja kukabidhi mwenge wa uhuru. Jana tumepokea kwa ukimbiza manispaa ya Kinondoni. Kazi kubwa imefanyika, wamekagua miradi, wamejionea uhalisia, maendeleo, utekelezaji wa ilani. Kazi imefanyika na wenye wameondoka na majibu wameyapata. Mwenezi bingwa kabisa wa CCM wilaya Kinondoni, hebu karibu ongea na media yetu ya CCM wilaya Ubungo. Ndugu yangu, nashukuru Mungu, mwenge jana tumeupokea wilaya ya Kinondoni, tumeukimbiza kilomita 44, umezindua miradi na miradi yetu ni mizuri, na leo tunaukabidhi kwa wenzetu wa Ubungo. Tunaombea Mungu na wao wakimbize mwenge wetu wa uhuru vizuri, ukichochea maendeleo, sensa ya watu na makazi. Mwenge wa uhuru oye! Naitwa Joa Muhammad Dole, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kinondoni. Viongozi wanatoa taarifa mbalimbali.
station ya CCM ya wilaya ya Ukuru. Naam, tulivu sana. Tupo leo bwana tutapokea mwenge wa Uhuru. Ambao unaleta amani. Tumejipanga. Tumejipanga. Uko tayari?